Hello everyone, so on today's video I'm going to show you a day in the village plumber. And plumbing products for the inside toilet and bathroom. So here the plumber we're waiting for the quotation, and then bye bye. The plumber. Nataka chukue hii. Sasa tatenje kuna zingine kwa sasa. Na nini? Hii inapika, inaenda kwa shambo. Kwa hiyo tuseme nyenye kwa tena. Eh, adapter. Ndio pata. Huyu ameenda wapi? Sawa. Fanya hivyo. Kata vunde hizo zingine. Naijua. Si la hizo. Hey, 1000 yeah. 1000. Sawa. Shota iko rahani. Indio imebaki. Oh, kuna hii te, hii ni Tecno. Na kolora chini. Hiyo ni sasa hiyo. Hiyo itafika huko kwetu. Hiyo na kwanza inapita. Hii inafika inapita. Hii ni fupi sana. Hiyo tangi. Ah, hiyo iko sasa. Hii itatosha zile vitu zangu. Eh, hiyo itatosha. Vizuri sana, hakuna kitu itasikia hapo. Hii itapemba very smart. There's a pipe that passes here. There will be our latrine. It is 25 feet. Yeah, you can see.